mtakatifu kwa kuwa baba wa rehema wewe unapendeza na watakatifu waliopo hapa duniani. Na watakatifu waliopo hapa duniani ni wale wanayependeza wewe baba wa rehema, waliyempokea Kristo Yesu kumfanya kwa Bwana mwokozi wa maisha yao. Maana wewe upenda wale wakupendao na wakutafutao kwa bidii, maana wao ndio watakayekuona. Baba, umejalia kundi lidogo ili wapate baba kula mbele zako, kwa kweli neno lako ni chakula cha kiroho, na baba wa rehema neno lako ni maji ya uzima, neno lako ni uponyaji wao, neno lako ni uumbaji wao. Tazama baba wa rehema kila aliyofika katika eneo hili, na kwa kuwa tunapitia kitabu cha Amosi sura ya 5, ile sauti iliyesikika baba wa rehema katika mji wa Betheli taifa la kaskazini ikionya mabaya na baba ikitangaza hukumu juu ya baba taifa la Israeli, sauti hiyo baba ipite tena siku ya leo ikitangaza hukumu juu ya nafsi, roho na mwili wa mtu mmoja, hukumu baba katika vifungo, hukumu katika baba magonjwa, hukumu baba katika mabaya yaliyesibu watu wako, hukumu ya vifuniko vilivyofunika watu wako, hukumu ya laana, hukumu ya mauti iliyopangwa kinyume na mtu katika mwaka huu, hukumu ya balaa na nuksi zote, hukumu ya kila urithi wa mabaya, na Jehova mweza wa yote, sauti hiyo ipae na kwenda baba katika mataifa yote. Baba, baada ya kupitia mataifa yote, baba wa rehema naye pae katika taifa letu, baba katika mikoa yote, wilaya, kata na tarafa, na baba vijiji vyote, na hata katika makabila yote. Neno lako baba ni kwa ajili ya kuaminisha watu katika ujio wa Yesu mara ya pili, akija kama bwana harusi kuja kunyakua bibi harusi yake. Nasi tukiwa na kazi ya kuandaa mavazi yetu ya harusi, baba, ikiwa ni tabia nzuri na matendo mema baba, ili atakapokuja mwokozi Yesu twende baba kumlaki, tukienda katika ile harusi ya kwa miaka 7, tukipisha juma la 70 ya baba wa rehema nabii baba Danieli, na tukitukuza jina lako Mungu wetu, maana utanitumia kama chombo chako hata wale wanayetoa nafasi ya kufuatilia kutoka Marekani, Ufaransa na mataifa mengine wote. Umbali isiwe ni kikwazo, bali uwaguse wote. Gusa nafsi zao, roho zao. Gusa baba tua zao na vibali vyao. Nami natukuza jina lako Mungu wetu, maana wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, mtu mmoja aseme amen. Basi watakatifu wa Bwana, jana tulifanikiwa kupitia sura ya 4, na leo bila kupoteza nafasi twende kwenye sura ya 5, kitabu cha Amos. Kitabu cha Amos ikiwa ni kitabu cha 30 kwenye Biblia, na kitabu hicho ikiwa na sura 9, ikiwa imeandikwa na nabii mdogo anayeitwa Amos. Amos akiwa ni mchungaji aliyekuwa anachunga kondoo katika eneo la Tekoa kule kule kusini mwa Yerusalemu, na bila shaka alipata maono ya kutumwa kwenda katika taifa la kaskazini ama taifa la Israeli, na bila shaka akapata kupitisha hukumu kwa unabii wake. Na kweli yote yale aliyetoa unabii yalikuja kutimia katika maisha ya wale wa Israeli ambao ni taifa la kaskazini. Sasa hebu mimi niende moja kwa moja kwenye Amosi sura ya 5. Maombolezo na kuitwa Israeli kutubu. Maombolezo na kuitwa Israeli kutubu. Maombolezo na kuitwa Israeli kutubu. Hiyo ndio kichwa cha sura ya 5 kitabu cha Amosi. Maombolezo na kuitwa Israeli kutubu. Dondoo ya kwanza ikiwa ni wimbo wa maombolezo. Wimbo wa maombolezo mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wimbo wa maombolezo mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wimbo wa maombolezo mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Dondoo ya pili. Dondoo ya pili ni Bwana anawaita Israeli kutubu na kuondolewa hukumu. Bwana anawaita Israeli kutubu
na kuondolewa hukumu. Hiyo ni mstari wa 4 mpaka 15. Bwana anawaita Israeli kutubu na kuondolea hukumu. Mstari wa 4 mpaka 15. Bwana anawaita Israeli kutubu na kuondolea hukumu. Mstari wa 4 mpaka 15. Na dondoo ya 3 ni sababu ya maombolezo. Sababu ya maombolezo. Hii ni mstari wa 16 mpaka 20. Sababu ya maombolezo. Mstari wa 16 mpaka 20. Mstari wa 16 mpaka 20. Dondo ya 4 ni Bwana kuwachukia wanafiki. Bwana kuwachukia wanafiki. Hii ni mstari wa 21 mpaka 24. Bwana kuwachukia wanafiki. Mstari wa 21 mpaka 24. Bwana kuwachukia wanafiki. Mstari wa 21 mpaka 24. Na dondo ya 5 na ya mwisho, ibada ya sanamu na hukumu yao. Ibada ya sanamu na hukumu yao. Hiyo ni mstari wa 25 mpaka 27. Ibada ya sanamu na hukumu yao. Sasa sura ya 5 ni muendelezo wa sehemu ya pili. Nilisema ya kuwa sehemu ya kwanza ilikuwa sura ya kwanza mpaka sura ya pili, tuliona ilikuwa ni unabii juu ya mataifa 7 yaliyozunguka taifa la Israeli, na hatimaye unabii huo ukapita pia katika taifa la Israeli. Na hiyo ni tulikuwa ni sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni sura ya kwanza na ya pili. Na sehemu ya pili ilikuwa inaanzia sura ya 3 kama tulipoanza kuiona sura ya 3, na ikienda mpaka sura ya 6. Ina maana sehemu ya 5 tuko katika sehemu ya sura ya 5 ni sehemu ya sehemu ya pili ambayo tuliona ya kuwa ilikuwa ni sababu ya mabaya ambayo yaliwapata na mabaya ambayo yangewapata taifa la Israeli. Na bila shaka sehemu ya 3 ikiwa ni sura ya 7 mpaka 9 ambayo ni maono matano ambayo ni mifano juu ya hukumu ya Israeli. Sasa hebu tuende moja kwa moja kwenye Biblia, tusipoteze nafasi. Na mimi naomba uwe makini tu ili upate kitu, maana kitabu cha Amosi ni kitabu cha ajabu sana. Nisikilize kidogo. Nabii Amosi, huyu nabii alikuwa kipindi ambacho mmomonyoko wa maadili katika taifa la kaskazini ilikuwa imefikia sehemu mbaya, kwa kuwa mafanikio yalikuwepo sana katika taifa la kaskazini, lakini hayo mafanikio yalileta mabaya kiroho. Kama unavyojua sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo bila shaka kila mtu anatakiwa awe na pesa, lakini pesa inawezekana ikawa ni njia kumfanya mtu atoke katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana hata kama tunatafuta pesa, tuangalie sana tusiwaonee wale wasiojiweza, lakini pia tutumie njia sahihi za kupata mapato yetu. So kumbuka ya kuwa Mungu akaamua amtume Amosi katika taifa la kaskazini. Ninaposema taifa la kaskazini, nasema taifa la Israeli ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa kwa kipindi hicho, lakini wakiwa wameacha habari za imani ya Mungu. Na Mungu kwa kuwa aliwachagua na kuwafanya kwa watu wake, Mungu akaendelea kuwaonya kupitia Amosi. Sasa hii sura ya 5. Sura ya 5 ni sura ya katikati ya kitabu cha Amosi. Kama unavyojua ya kuwa ina sura 9. Sura 9, katikati ya sura 9 ni sura ya 5. Ina maana ikiwa ni sura 4 zinazotangulia na sura 4 zilizobaki. Sasa cha ajabu, sura ya 5 imejaa kitu kinachoitwa maombolezo, hatimaye na kusawishiwa ili taifa la Israeli wamrudie Mungu. Anaomboleza kana kwamba mabaya ameshawapata, lakini pia akiwaita ili wamrudie Bwana ili mabaya siwapate.
Watakatifu wa Bwana, kila maonyo ya nabii Amosi ilikuwa ni kwa sababu ya kutaka watu wawe na toba na kumrudia Bwana. Watakatifu wa Bwana, panapokuwa na toba, uwepo wa Mungu hutenda kazi sana sana sana. Ndio maana ukitaka upone haraka, ishi maisha matakatifu. Hata kama ukichokozwa namna gani, wasamehe alafu pochezea. Lipa mabaya kwa mema. Ulipapo mabaya kwa mema, basi mabaya yatatoka nyumbani mwako. Lakini ukilipa mabaya kwa mabaya, mabaya hayawezi kuondoka nyumbani mwako. So watakatifu wa Bwana, kitabu cha Amosi imejaa sana habari za maisha matakatifu na toba ya kweli na tukimrudia Mungu. Sasa hebu tuende moja kwa moja, fungua Biblia yako, tuende kwa kutua, alafu mtu mmoja atatoka hapa amemwona Bwana akiwa ametenda kwake. Hebu tuende kwa jina la Bwana. Nasoma katika jina la Yesu. Bila shaka. Msikieni neno hili nilitamkalo. Liwe magorezo juu yenu, enyi nyumba ya Israeli. Bila shaka. Anaanza kwa kuambia kuwa walisikie neno hilo. Neno lipi? Neno ambayo inatoka kwenye kinywa chake. Lakini akisema neno hilo ni maombolezo ya hao hao taifa la Israeli. Lakini maombolezo gani? Ilikuwa ni maombolezo ya mtu aliyekufa ama watu aliyekufa. Akaanza kuimba wimbo wa maombolezo ya taifa la Israeli, kana kwamba taifa hilo lilishakufa, taifa hilo lilishaangamia. Lakini kumbuka, alikuwa anaimba katika ulimwengu wa kiroho, maana kinabii alikuwa anaona kifo ama anguko la taifa la Israeli iliyokuja kutokea miaka mingi baadaye katika mwaka wa 722. Na mimi nasema hivi, Bwana atazame na kuyafichua mabaya yaliyopandwa kinyume nawe siku zijazo na kuzibadilisha kwa jina la Yesu. Mabaya yote yaliyopandwa kinyume nawe katika mwezi huu wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita na kipindi cha kwanza cha mwaka huu, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Hebu twende. Lakini mimi nasema hivi, utaona mkono wa Mungu ikitenda kazi kwako. Twende alafu utaona. Bikira wa Israeli ameanguka, hataainuka tena. Binti wa nani ameanguka tena? Binti wa bikira, binti wa Israeli. Umeona sasa? Biblia inatumia maneno ya kawaida ambayo yanakuwa na maana. Tuliona wapi sehemu ambayo taifa iliitwa bikira? Tuliona bikira binti Sayuni tulipokuwa tunapitia vitabu vingine vya manabii. Tuliona bikira binti Sayuni sana sana, tuliona kwenye kitabu cha Zakaria. Lakini kwa nini aitwe bikira binti Sayuni? Unaona ya kuwa mara nyingi taifa hutumika jina kama la mwanadamu, lakini sana sana taifa huitwa kwa jina la mwanamke. Taifa haliitwi kwa jina la mwanaume. Ndio maana taifa la Tanzania kwenye Kiingereza taita she, maana yeye ni mama, anazaa, ina maana watu wanaongezeka. So kumbuka, tuliona bikira binti Sayuni ikiwa ni taifa la Yuda, lakini sasa tumeona bikira binti wa Israeli, ambayo hii inawakilisha taifa la kaskazini ikiwakilisha taifa la Israeli. Ina maana anapotumia neno hilo, ina maana unaposema bikira, unaposema bikira binti Sayuni, ina maana ni nani?
ni taifa ambayo kwa wakati wake ilikuwa haijaingia katika ibada za sanamu, ilikuwa hajaingia katika habari za kujua wanaume wengine. Unaona unavyosema bikira, ina maana ni mwanamwali ama mwanamke ambayo hajafanya nini, hajamjua mume. Lakini unaona sasa anapoitwa Israeli bikira, ina maana Israeli alichaguliwa na Mungu, na Mungu akiwa ndio tumaini lake. Lakini huyu bikira binti Israeli akaja akaanza kuabudu ibada zingine za sanamu, ina maana ikiwa inawakilisha uzinzi wa ulimwengu wa kiroho. Lakini umeona hata sisi, hakuna mtu aliyezaliwa akaanza kwa mabaya. Unakuta kila mtu alianza vizuri, lakini kadri muda ulivyokwenda ndipo sasa akaanza kubadilika. Sasa unavyosikia binti bikira, binti Yuda, ina maana Yuda kwa wakati wake alipokuwa bado anamtegemea Bwana Mungu wao. So kumbuka ya kuwa Israeli ilikuwa inategemea Bwana Mungu wao, lakini hebu pata picha kuwa Bwana Mungu wao, lakini kinachofanyika ni nini? Anaomboleza juu ya bikira binti Israeli, ambayo ni taifa la Israeli na mji wake mkuu wa Samaria. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Unasoma kwa kutua, alafu tapata kwenda. Ameangushwa katika nchi yake, hakuna mtu wa kumuinua. Bila shaka umeona sasa, eti maombolezo ni juu ya taifa la Israeli. Lakini Amosi anaita taifa la Israeli ama taifa la kaskazini, eti bikira binti Israeli ameangushwa katika taifa lake. Umeona sasa? Ina maana nabii, nini nakufanya? Unalia wakati taifa la Israeli haijakufa. Kilio kile cha maombolezo ilikuwa ni kwa ajili ya wakati ujao, maana alikuwa ni nabii anayetabiria wakati unayofanya nini, wakati utakaye kuja baadaye. So hayo ni maombolezo ambao lengo ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni wale watu washangae na kustuka, kwa nini nabii anaomboleza na kuimba wimbo wa kuzikwa mtu ama wimbo wa mtu kufa, eti anaimba, lakini anaimba juu ya taifa la Israeli. Hebu twende tena. Kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, mji uliotoka nje wenye watu elfu utasaziwa watu mia, na mji uliotoka wenye watu mia utasaziwa watu kumi. Bila shaka Amosi anaendelea kutabiri sasa. Umeona? Baada ya maombolezo hayo, anachosema ya kuwa mji wowote wa taifa la kaskazini wangetoka watu wengi wakienda vitani, ina maana wangerudi watu wachache. Kama wakitoka watu 1,000, basi kwenda kupigana vijana wao wangerejea watu 100. Wakitoka watu 100 wangerejea watu 10. Nini? Mabaya yalishafikia wakati wake, hukumu ya Bwana, kwa sababu walimkataa Bwana. Hata sasa hivi ukikataa kumtii Bwana, umekataa kukaa kwenye mapenzi ya Bwana, yapo hukumu ambazo zinakuja, lakini sio hukumu mama. Hukumu mama inakuja mwishoni, lakini kuna hukumu ndogo ndogo zinazomjaribu kumnyosha mtu na kumweka kwenye mstari ili amrudie Bwana. Kuna wakati mwingine Mungu anakufanya ukose chakula ili ukumbuke kumuomba. Kuna wakati mwingine unakosa ada ya watoto ili ukumbuke kuomba. Kuna wakati mwingine mwenye nyumba anakuja anapiga kelele kweli kweli kwa ajili ya kuchelewesha kodi yake, ili ujue kabisa kwa kama isingekuwa Bwana, wala kodi nisingepata kuna cha kulipa. Lakini baada ya kuilipa unaendelea kumtukuza mwenza wa yote. Ehe. Wakuwa nyumba ya Israeli, maana Bwana awaambia hivi, nyumba ya Israeli nitafuteni mimi nani mtaishi, bali msitafute Betheli wala msiingie Gilgali. Bila shaka umeona sasa, baada ya maombolezo wa nabii Amosi na kusema kabisa ya kuwa huyu
binti huyu bikira binti Israeli ataangamizwa katika taifa lake. Kinachofuata ni nini? Tayari nabii anaanza kuwasawishi ya kuwa wamrudie nani? Wamrudie kwa, wakimrudia Bwana, ina maana wimbo wa maombolezo, maombolezo hayatakuwepo kwao, wala hawataangamizwa katika nchi yao. Wala wakitoka kwenda kupigana watu 1,000, watarudi wote, hawatarudi watu 100. Wakienda watu 100, hawatarudi watu 10, watarudi watu 100 waliokwenda. Lakini sasa Bwana anawaita ya kuwa wamrudie nani? Yeye. Sema nitamrudia Bwana. Jinsi Bwana alivyowaita bikira binti Israeli. Katika jina la Bwana ninamrudia Bwana. Ninamrudia Bwana. Kila mabaya niliyoyatenda yakanifanya mimi, uwepo wa Mungu isinifunike na shetani na wakala wake wakapata upenyo na kuyapandikiza mabaya kwenye afya yangu, baya kwenye mwili wangu, baya kwenye viungo vyangu, mabaya kwenye viungo vya roho, mabaya kwenye viungo vya mwilini. Kila mabaya yaliyepandikizwa kwangu, kama jinsi nabii Amosi alipowaonya bikira binti Israeli ya kuwa wasipomrudia Bwana wataangamizwa katika taifa lao, wakitoka kwenda kupigana watu 1,000 watarejea watu 100, wakienda kupigana watu 100 watarejea watu 10. Nani kwa mamlaka ya jina la Bwana, uwepo wa Bwana inilinde mimi na kuniokoa na mabaya, uwepo wa Bwana iguse viungo vyangu vyote, kila kiungo kinachoniuma, kinachoniuma kwa mamlaka jina la Bwana. Bwana niombe tena upya, ng'oa mabaya yote Baba, pandikizi zote zilizopandwa na adui shetani na wakala wake. Bwana hukuumba mwanadamu mwenye mapungufu Bwana, nami narudi kwenye asili ya uumbaji wangu Bwana, jinsi ulivyosema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu, naye akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kiendacho jenshinyo hai. Na kila ulichokifanya Bwana kilikuwa ni chema Baba, nami narudi kwenye asili yangu ya uumbaji, huku niumba ndani ya tumbo la mama yangu nikiwa na mapungufu Baba, mapungufu yaliyesababishwa na shetani na wakala wake. Iwe ni mwanzo mpya pango, nipe nafasi ya pili Bwana, niumbe tena upya Baba. Umba nafsi yangu, umba roho yangu, umba mwili wangu, umba viungo vyangu vyote kwa mamlaka jina la Bwana. Na kama unavyorejeshea tai ujana wake, nirejeshee uhai wangu, nirejeshee uzima wangu, nirejeshee afya yangu, na jina lako litukuzwe Baba, mkono wako na uwe juu yangu. Na jinsi ulivyopitisha mapigo 10 katika taifa la Misri, Baba wa rehema, mkono wako na iwe juu yangu, na Baba mapigo hayo yapite kwenye mwili wangu, juu ya mabaya yote. Na jinsi ulivyoipokisha mwili wa Misri Baba, mwili wa taifa la Misri Baba, na Baba wa Misri, wakiachia watu wako kutoka utumwani, nami nitoke utumwani Baba, baada ya mkono wako dai kuwa juu ya Baba kila gereza niliyewekewa Baba wa rehema, niliyewekwa Baba, gereza ya magonjwa, gereza ya mabaya, gereza ya balaa, gereza ya nuksi, gereza ya kuvamiwa usiku nikilala, gereza ya kula chakula pasipo kushiba, gereza ya kupigwa pasipo kutibika, kwa mamlaka jina la Bwana, kuanzia sasa natoka katika kila utumwa na katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Bwana, tunapoomba hivi, tunapopitia neno la Mungu tunaomba, mimi sikuombei kwa wakati huu, nitaomba baadaye, mwishoni mimi nitakuombea. Lakini ninaomba kwa ajili yako na wewe unaomba kwa ajili yako. Nikiomba kwa ajili ya familia yangu na wewe unaomba kwa ajili ya familia yako. Lakini baadaye sasa mimi najumuisha na kuomba kwa pamoja. Ndio maana kama ni wakati wa kuomba, fungua kinywa chako, maneno yatoke, maana wacha nikwambie. Kwa nini umepata nafasi ya kufika hapa? Kuna watu ambao wamekosa nauli.
Kuna watu ambayo inawezekana kuna mambo yameingilia na kashindwa kufika. Ndio maana kufika katika eneo hili mimi nasema kabisa ya kuwa ni fursa ambayo Bwana anaendelea kutupa nisikie. Haleluya! Haleluya! Hebu twende tena kwa jina la Bwana. Akika yake itakwenda utumwani na beseri itakuwa waulisi. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Asije akawaka kama moto. Nisikilize kwa kipengele hicho. Kwa nini imetajwa Betheli na Gilgal? Why is it that Bethel was mentioned and Gilgal? What was not happening? Kwa nini miji hii miwili? Lakini pia ukishuka chini utaona imetajwa pia mji wa Beersheba. Nianze na Betheli. Watakatifu Bwana, Betheli ni sehemu ambayo asili yake jina lake ilikuwa inaitwa Luzi. Luzi, Yakobo alipokuwa ametoka kwao akikimbia anaenda Padan-Aram akimkimbia kaka yake baada ya kumwibia baraka wake. Ilipofika usiku akafika mahali akalala. Akachukua jiwe akaweka chini, akaweka kichwa chake juu ya jiwe. Sasa hivi wewe unataka kichwa chako uweke kwenye mto mlaini, lakini Yakobo akaweka kwenye nini? Kwenye jiwe, akapata kulala. Usiku huo akaota ya kuwa kuna ngazi ndefu imepanda mpaka mbinguni, malaika wakishuka na kupanda. Hatimaye Bwana akasema naye kwenye ndoto, akamwambia atakuwa na yeye kule anapoelekea na kumbariki. Naye alipotoka katika usingizi na kukumbuka ile ndoto, akasema ya kuwa je, eneo hili linaatisha kama nini? Sikujua kama ni nyumba ya nani. Nyumba ya Mungu ikawa ndio jina lake. Sasa neno Bethel ni neno la Kiebrania yenye maana nyumba ya Mungu, lakini eneo hilo mwanzoni ilikuwa inaitwa Luzi. Sasa Yakobo akaibadilisha jina lake, akaweka jiwe katika eneo hilo, na hatimaye akachukua manene, akachukua mafuta akamimina juu yake. Na akafanya nini? Bwana akaimarisha agano aliyefanya na Ibrahimu. Na Yakobo akimwambia Bwana ya kuwa ukinipeleka salama na ukinirejesha salama katika nchi ya baba zangu, nami nitakutolea fungu la kumi. Lakini tunaona tena unapokwenda kwenye ile sura ya 35, baada ya Yakobo kukaa pale Shekemu na kuzaliwa watoto kumi na ngapi? Watoto 12 ukihesabu mpaka Dina ikiwa bado hajazaliwa Benjamin. Mungu akamwambia ya kuwa atoke arudi Betheli ili Mungu aende kamarishe agano tena. Njiani akazaliwa Benjamin, lakini hatimaye mama yake ambaye alikuwa ni Raheli akafa. So Betheli ilikuwa ni sehemu ambayo Mungu alimarisha ile agano aliyefanya na Ibrahimu, akimarisha kati yake na nani? Na Yakobo. Lakini kumbuka Betheli, baada ya wana wa Israeli kuingia kule katika taifa la Kanani ama nchi ya Kanani na ufalme ule kugawanyika, bila shaka ni moja kati ya miji miwili ambao Yeroboamu wa kwanza ama Yeroboamu mwana wa Nabati alijenga madhabahu ya ndama moja, akaweka Dani kule kaskazini mwa taifa la Israeli, na mwingine ndama mwingine akamweka kwenye madhabahu ya Betheli. So Betheli ikawa ndio makao makuu ya kiroho ya taifa la kaskazini, jinsi Yerusalemu ilivyokuwa makao makuu ya taifa la Yuda. Sasa wao hawakuwa wanakwenda kumwabudu Bwana Betheli, walikuwa wanakwenda kuabudu ndama na ibada za nini? Ibada za sanamu. Na pia Gilgali, pia Gilgal ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambayo wana wa Israeli wakiwa chini ya Yoshua mwana wa Nuni walipovuka mto Yordani moja kwa moja wakatembea mpaka wakafika sehemu ya kwanza waliyeweka kambi, ilikuwa ni Gilgal. Wakafika pale, mawe waliyetoa katika mto Yordani
wakatengeneza kijiguu pale, na Yoshua kwambia kuwa mawe haya yatakuwa ni ukumbusho kwa watoto wenu, mtawakumbusha ya kuwa Bwana aligawanya mto Yordani, nanyi mkapita katika udongo mkavu, mkachukua mawe mkayaleta na kutengeneza kichuguu kama ukumbusho. Lakini pale Bwana akafanya agano na wao, ikamarishwa agano kati ya kizazi kipya na Mungu. Pale kwanza wakatairiwa wale ambao walizaliwa wapi, walizaliwa kule jangwani, na hatimaye wakafanya nini? Wakala Pasaka pale. Walipokula Pasaka pale tu, ikawa ndio kuimarisha agano. Na Bwana akamwambia Yoshua ya kuwa leo hii nimeiviringisha aibu ya nini? Aibu ya Misri. Hii unapata kwenye Yoshua sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Lakini kuwekwa kambi mara ya kwanza Gilgal kunapata kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24. Sasa maeneo hayo mawili yalijulikana kwa ajili ya ibada za sanamu. Ndio maana sasa nabii anawaambia kuwa wala msiende Betheli wala msiende Gilgali, kwa kuwa Waisraeli wote walitakiwa waende mahali palipochaguliwa na kuwekwa jina la Mungu iliyekuwa ni Yerusalemu. Lakini mji mwingine ambayo atataja hapo chini ni Beersheba. Beersheba ilikuwa ni mji uliokuwepo kule kusini mwa Yuda. Mji huo ulikuwa na maana kisima cha saba ama kisima cha kondoo saba. Hii unapata kwenye Mwanzo sura 21 mstari wa 30, Mwanzo 21 unaanzia mstari wa 27 mpaka 31. Ibrahim akiwa kule Gerari akafanya nini? Watu wa kule Gerari wakachukua nini? Kisima cha Ibrahim. Hatimaye yule mfalme Abimeleki akaenda kumtembelea Ibrahim, na Ibrahim akamwambia tufanye nini? Tufanye agano. Muona walipokuwa nafanya agano, Ibrahim akampa ng'ombe na kondoo Abimeleki, lakini akachukua kondoo wa jike saba. Akafanya nini? Akawatoa pale kwa chinja pale katika kile kisima, akimwambia ya kuwa tumepatana na katika haya. Ina maana mji ule wa Beersheba ulikuwa ni wa Ibrahimu na uzao wake, lakini ikiwa ni sema ambao Ibrahimu alifanya agano na mfalme wa Gerari anayeitwa Abimeleki. Lakini kisima hicho kiwa na maana nini? Kisima cha kondoo saba. Lakini eneo hilo ilijulikana pia kwa ajili ya ibada ya sanamu. Baadaye nitakusomea kwenye Amosi 8 mstari wa 15 utaona ikitajwa Beersheba. Hebu tena twende tena katika nyumba ya Yusufu, na utateketezwa usiwepo mtu awezaye kuuzima katika Beersheba. Umeona sasa, katika nyumba ya nani? Katika nyumba ya nani? Kuna majina ambayo ukiyapata kwenye Biblia basi yanakuwa na maana taifa la kaskazini ama Israeli. Ukipata imeandikwa taifa la kaskazini, hiyo ni taifa la Israeli. Pia ukikuta imeitwa taifa la Israeli, ni taifa ya kaskazini. Ukikuta mahali imeandikwa taifa la Ibrahim ama Ibrahimu, jua kabisa ya kuwa ni taifa la Israeli, kwa sababu makabila 10 yaliyetengeneza taifa la kaskazini, kabila iliyokuwa kubwa na iliyokuwa inatawala kaskazini ilikuwa ni kabila la Ibrahim. Sasa Ibrahim alikuwa ni mzawa wa Yusufu. Ndio maana sasa Mungu nabii anatumia nyumba ya nani? Nyumba ya Yusufu, ikiwa na maana
taifa la Ibrahim, kwa sababu ilikuwa ni taifa, ilikuwa ni kabila kubwa iliyokuwa inatawala taifa la kaskazini. So ukiona ukiona nyumba ya Yusufu, bila shaka ujue ni taifa la kaskazini. Lakini sasa nabii anawaonya ya kuwa kama hawatamrudia yeye, basi nyumba ya Yusufu itapata kuangamia, hakuna atakayeweza kuokolewa. Ni sawa sawa na kusema nyumba ya Yuda. Ukisema nyumba ya Yuda, unafanya unasema taifa la kusini ama taifa la Yuda. Hebu tupige hatua tena tupate kwenda kwa jina la Bwana. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuangusha haki chini, tafuteni yeye afanyaye kimia na Orioni. Kimia na Orioni, watafute afanyao kimia na Orioni. Kimia na Orioni, nisikilize vizuri. Amosi anatumia sasa uumbaji. Unaposema kimia na Orioni, kimia ni mkusanyiko wa nyota zinakuwepo saba. Umeona sasa? Kama ulisoma katika science, ukikumbuka Orion ni nyota ambayo zimetengeneza alama, zinatengeneza alama fulani katika mbingu. Lakini kimia na Orion ilikuwa na maana gani? Ilikuwa na maana ya kuwa watu hao waliabudu jeshi la mbingu, waliabudu nyota na mwezi na jua, lakini hawakujua kama wanaabudu vitu ambayo vilitengenezwa na Bwana. Sasa wao walikuwa wanapindisha sheria za Bwana. Bwana alisema wasiwachukie maskini na wasiojiweza. So sheria za Bwana wakazipindisha. Habari za kwenda kumwabudu Bwana Yerusalemu wakaipindisha, wakaweka Betheli na Giligali. Habari za ile zaka ya mwaka wa tatu kupelekwa Yerusalemu wakaipindisha, wakasema Betheli ama Giligali. So Bwana anawaambia hivi, mnapindua mambo, lakini mwendeni yeye aliyefanya kimia na Orion, na maana aliyefanya dunia na vyote vijazavyo, na maana aliyefanya mbingu na jeshi lake. Lakini kwa sababu walikuwa wanaabudu ibada za sanamu, wakiabudu jeshi la mbingu, takusomea jinsi ambayo yule Manase alivoleta habari za kuabudu jeshi la mbinguni. Hebu twende. Ukigeuza kifuri cha mauti kuwa asubuhi. Bila shaka, kaburi cha mauti kuwa asubuhi na maana gani? Hii ina maana kaburi ya mauti kuwa asubuhi, hii ni sawasawa na Yesu Kristo alivyozikwa katika kaburi. Kaburi yake iligeuzwa na kuwa asubuhi pale ambapo Yesu Kristo alipofufuka. Umeona asubuhi na kuwaje? Wakati kuna giza kabisa, ni sawasawa na mtu amekufa yuko ndani ya kaburi. Lakini panapokuja asubuhi, alafu panaanza kuwa mwanga na nuru, kana kwamba pana ufufuo mpya katika siku mpya. Sema Baba, katika jina la Bwana, uifanye kaburi la mauti kuwa ni asubuhi, jinsi Bwana kaburi la mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo siku ya tatu ilifanyika kuwa asubuhi, jinsi asubuhi inavyofufuka baada ya giza ya muda mrefu. Maisha yangu yafufuke, afya yangu yafufuke, viungo vyangu vifufuke, hatima yangu ifufuke, uchumi wangu ifufuke, hatua zangu ifufuke, vibali vyangu vifufuke. Na kuanzia leo, iwe ni asubuhi kwenye maisha yangu, iwe ni asubuhi kwenye maisha yangu, iwe ni asubuhi njema kwenye afya yangu, iwe ni asubuhi njema kwenye kazi ya mikono yangu, iwe ni asubuhi njema kwenye uzao wangu, iwe ni asubuhi njema kwenye nafsi yangu, iwe ni asubuhi njema kwenye mifumo ya mwili wangu, iwe ni asubuhi njema kwenye hatua zangu, iwe ni asubuhi njema kwenye taifa letu, iwe ni asubuhi njema kwenye mikoa yote, iwe ni asubuhi njema kwenye wilaya zote, iwe ni asubuhi njema kwenye vijiji vyote.
Iwe ni asubuhi njema kwenye baba wa rema familia yangu na ukoo wangu na katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu twende. Na kufanya mchana kuwa giza kwa usiku. Yeye aitaye maji ya bahari na kumwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake, yeye aletaye uharibifu wa ghafla. Bila shaka yeye uleta uharibifu wa ghafla. Hiyo uharibifu wa ghafla ambayo Amosi alikuwa anawaambia taifa la nyumba ya Yusufu ama taifa la kaskazini, ilikuwa ni hukumu ambayo ingekuja kwao kwa ghafla. Lakini anasema yeye anayeleta maji ya bahari kumwagika katika nchi, ina maana gani? Watakatifu Bwana, jua linapowaka katika bahari panatokea nini? Ile mvuke ile inayotokea ni mvuke ni nini? Mvuke ule unayotokea unapanda juu, inapopanda juu bila shaka inafikia kutengeneza mawingu, hatimaye mvua inanyesha katika nchi kavu. So kumbuka ya kuwa anayefanya maji ya bahari kumwaga juu ya nchi ni jinsi kwa uwezo wa Bwana mvua inatengenezwa, lakini asili ikiwa ni maji ya bahari. Lakini kumbuka, anawaambia wao walikuwa wanabadilisha mambo, lakini hawawezi kufikia Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha. Maana yeye hubadilisha usiku kuwa mchana, yeye hubadilisha mchana kuwa usiku. Hii ni ile uumbaji wa usiku na mchana, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili, ikawa jioni ikawa siku ya tatu, na ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya nne. Ina maana Mungu ni muumba wa mifumo yote ya dunia, lakini anamaliza mstari kwa kuambia kuwa ataleta uharibifu kwa ghafla. Na mimi nasema hivi, sema kila aliyeleta uharibifu kwenye nafsi yangu ya ghafla, Bwana ndio muumba vitu vyote. Umba nafsi yangu Bwana, umba tua zangu Jehova, umba miguu yangu Jehova, umba tima yangu Baba. Walieleta uharibifu kwa ghafla, Baba wa rehema, wao wanapenda kinyume na kazi yako, lakini Bwana wewe ndio uleta uharibifu ghafla. Leta Baba hukumu juu ya wote wanayekwenda kinyume na kazi yako, wanayekwenda kinyume na tima yangu, wanayekwenda kinyume na afya yangu, wanayekwenda kinyume na mapenzi yako. Na Jehova wewe uliyetengeneza Orioni, wewe unayefanya giza kuwa nuru, unayefanya usiku kuwa mchana, unayefanya mchana kuwa usiku, fanya Baba iwe ni mchana kwenye maisha yangu, fanya iwe ni asubuhi kwenye hatua zangu, fanya iwe ni asubuhi kwenye kibali chako, fanya iwe ni asubuhi kwenye maisha yangu, iwe ni asubuhi njema kwenye hatua zangu, iwe ni asubuhi njema kwenye maisha yangu ndani ya mwaka huu. Nami natukuza jina lako Jehova, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Na katika jina la Bwana, na mtu mmoja aseme haleluya. Hebu twende tena. Walio hodari hata uharibifu ipate ngome, wao mchungie yeye akemeaye langoni, nao mzila anenaye maneno ya adili. Basi kwa kuwa mnamkanyaga maskini na kumtoza ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake. Nini? Mmepanda mashamba mazuri na mizabibu, lakini hamtakunywa divai. Bila shaka, watakatifu wa Bwana, nabii anaendelea kuwaonya watu hawa. Ilikuambia ya kuwa palikuwa na dondoo ambayo ni sababu ya maombolezo. Hiyo ni kuanzia mstari wa 16 mpaka 20. Umeona? Nabii sasa anawaambia sababu za wao kupata hukumu. Kwa sababu gani? Waliwapinga wale maskini waliokuwa wenye haki. Hata pale ambapo maskini walikuwa na haki, walipindisha haki. Lakini wao waliwakanyagaje maskini ama wasiojiweza? Ina maana waliwaonea
kwa kufanya nini? Waliuza ngano zao kwa vipimo visivyokuwa sahihi. Walipindisha hata vipimo ili wapate faida kubwa, na baada kupata faida kubwa, nabii anawaambia kuwa walijenga nyumba za mawe, walijenga nyumba za pembe, lakini anawahakikishia kuwa hawatakaa katika hizo nyumba. Ndio maana wengi wamefanya uharibifu mkubwa katika mataifa mengi, wakiiba mali za wananchi, wakijenga nyumba mikubwa kubwa, lakini Bwana anasema hili, hawatakaa katika nyumba hizo. Jinsi Amosi aliposema ya kuwa walioonea maskini, waliochukua mali zao, waliopata mali kwa njia ya uadilifu kupitia mgungu wa maskini na kujenga na kuwa na maendeleo, aliwaambia hawatafanya nini wala hawatakaa katika hizo nyumba, kwa kuwa Bwana aliwapeleka mbali. Bwana alipitisha hukumu, sema kila aliyechukua vitu vyangu na vitu vya familia yangu na vitu vya watoto wangu na vitu vya kijijini kwangu na vitu vya wilaya yangu, vitu vya mkoa wangu, vitu vya taifa langu, wala hatakula, wala hatakula. Aliyefanya maendeleo kwa nafsi yangu, aliyefanya maendeleo kwa roho yangu, aliyefanya maendeleo kwa mwili wangu, jinsi neno la Amosi akawaambia binti Israeli ya kuwa mmewaonea maskini, mmeuza ngano kwa vipimo visivyokuwa sahihi, mmepata fedha nyingi, mmejenga nyumba za mawe, lakini hamtakaa kwenye hizo nyumba, kwa watakaa kwenye nyumba hizo walionionea mimi, waliochukua nyota yangu na hatua zangu. Lazima nyota yangu inisaidie mimi na watoto wangu, isaidie taifa langu, isaidie viongozi wangu, nami kwa mamlaka jina la Bwana. Sauti ya Amos isikike katika nafsi na mwili wangu, isikike katika taifa langu na kusikike katika mataifa yote, na katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Watakatifu wa Bwana, uwe makini ili upate kitu. Umeona maombolezo pamoja na wito wa kuwarejesha kwa Bwana ili mabaya siwapate, lakini pia na kuonyeshwa sababu ya mabaya hayo ambayo yangekuja kuwapata. Lakini lengo la Mungu kuonyesha mabaya yatakayokupata siku zijazo ni kwa ajili ya wewe kubadilika na kwa toba ya kweli kumrudia Mungu. Maana maonyo yote kupitia kinywa cha Amosi na unabii wake ilikuwa ni ya kuwafanya watu hao waache mabaya, wamtumainie Mungu, lakini walikataa mpaka wakaja wakaangamizwa na taifa la Ashuru. Tusisupaze shingo. Ni kweli Bwana Yesu anarudi. Katao kubali, lakini Bwana Yesu anarudi. Anarudi mara ya pili kama mlini, anakuja mara ya pili kama bwana harusi anayekuja kuchukua bibi harusi ama kanyakua kanisa lake. Je, umejiandaa kuwa katika watakaye kwenda kumnyakua? Amosi alisema mabaya atawapata wapata. Hatimaye baada ya miaka 28 mabaya iliwapata, na kama alivyosema kabisa kuwa watapelekwa kwenye taifa wasiojua, ndivyo ilivyotokea. Nasema hivi, ishi maisha matakatifu, usitende mabaya, wapende watu, usiwaonee, usiwadhulumu watu. Ili imetokea Bwana amerudi, basi uwe sehemu ya watakatifu watakayekwenda kumlaki. Niona naye sema mchungaji, mimi kiu yangu kwenda kumlaki Bwana. Una uhakika? Na sura hiyo ya kama ya simba. Kuna mwingine akikuangalia unaogopa kabisa, unataka kumwangalia Bwana. Nasema ananirukia saa ngapi? Unasubiri akurukie saa ngapi? Bwana atakase uso wako isiwe kama ya simba tena kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akuvishe uso wa tabasamu, hata ukikasirika tabasamu ionekane kwenye uso wako kwa jina la Bwana. Amen. Iende pa kwenye moyo wako, maana Bwana utazama moyo ili apate kuhukumu. Hebu twende kwa jina la Bwana. Maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi. Hata sasa hivi Bwana anajua majinsi maasi ya watakatifu wa Bwana. Watakatifu wa Bwana, maasi yamejaa kanisani. Hakuna sehemu watu wanafanya uchawi kama makanisani. Hakuna sehemu watu wanafanya uzinzi kama kanisani. Hakuna sehemu watu wanafanya mabaya kupitiliza kama kanisani.
Ndio maana ukiwa kanisani ukae chonjo, uwe makini. Be very much careful. Wale watu ulie gani wako huko kanisani. Utaona anacheza sana, osana. Yaani ukisipa kuwa makini, ameshakupiga makasi osana. Yaani lakini macho yake inaangalia simu umeweka wapi? Bora mama yangu ameweka umeweka vibaya. Yeye anacheza osana. Lakini macho yake anaenda kulia kusia. Osana. Huku mkono anapiga nini? Ndio maana kanisani usiwache tu begi yako. Unaamini mtu yeyote, maana wabaya wote wako makanisani. Wazinzi wako makanisani. Wezi wako watu wako makanisani. Wale wanaharibu mabinti watu wako makanisani. Sikia mimi. Wapo makanisani hivi. Wazao mikasi wale. Yaani mkono wake inatoa waleti vilioni vyake. Lakini kuona ndio kaka wazuri ambao wanamsifu Bwana. Kwenye kuchezea Mungu anaongoza. Unasema kaka anajua kunengua mbele za Bwana. Lakini osana. Yaani huko ili tu akuzumbishe, atufanishie ili afanye nini? Aondoke na wallet yako ama pochi yako. Kanisani unakwenda uani, weka kipima joto chako kwenye papa, aondoka nalo. Tembo anabeba mzigo wake ule mnani wake, aiwachi chini. Mkonga ubaki, so mtu mkonga wa tembo kama ubaki na wewe pia, weka wacha mzigo wako kanisani chini. Watakuliza watu hawa. Kanisa ni sehemu hatari mno. Waliyetoka nje wakaingia makanisani wakijua wamepata kimbilio, hakuna kimbilio. Mchungaji mwenyewe kavaa ngozi ya kondoo, lakini ni dupa 100%. Macho yataruhu, haleluya, lakini macho yanakwenda kama ya chui. Haleluya! Huko anaona mpaka mwisho kule. Bwana akasema, enyi wachungaji mnaye wala kondoo, nitaleta mchungaji mwingine atakaye wachunga vizuri. Huyo mchungaji ni Yesu Kristo, akuchunge vizuri kwa jina la Bwana. Amen. Hebu twende. Na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa. Ehe. Ninyi mnaowaonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni, wasipate haki yao. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huu, kwa kuwa ni wakati mbaya. Tafuteni mema wala si mabaya. Bila shaka anaendelea kuonya wanayefanya uonevu. Uonevu lazima iache kutokea kanisani. Rushwa na mambo ya hongo asili yake ni kanisani. Kanisa likikaa vizuri, taifa linakaa vizuri. Ni pepo huyo. Ni pepo aliyekemewa na manabii. Na inatakiwa manabii waikemee. Sasa hivi manabii waikemee, wanatangaza habari za mapato na miujiza. Nasema hivi. Kwa kweli pepo wa rushwa huyo anatakiwa aanze kukemewa kanisani. Mimi nasema kanisa likikaa vizuri, taifa linakaa vizuri. Mimi nadhani taifa ingeanza kufika kanisani ili kanisani wachungaji wanyoshe watu. Hata habari za kufundisha habari za mapato ya taifa. Haitatakiwa watu wamehamasishwe makanisani. Watu waanze kupata kule nini? Kuanza kuwa na ule mwamko kanisani. Wasielipa kodi ya serikali, hata fungu la 10 la Mungu walipi. Kodi ya Mungu walipi hao? Wezi hao. Wanaelipa kodi ya Mungu nyumbani mwa Bwana fungu la 10, hata serikalini wanalipa fungu. Wanalipa fungu la 10 ya serikalini ambayo ni ile kodi. Mungu anataka moja katika 10 unayepata. Na ndipo hata serikali inayetaka. Kuna sehemu kidogo serikali inataka katika yale unayepata. Mpe serikali hiyo ya kwake. Ya Kaisari fanya nini? Ya Mungu? Hebu tuendage. Mpate kuishi.
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi. Kwa kitenda mema, ukitenda mema, Mungu atakuwa pamoja nanyi. Umeona? Bwana wa majeshi ni jina aliyekuwa anajulikana nayo Mungu katika taifa la Israeli. So Mungu alitakiwa kukaa katikati ya Israeli katika maskani yake. Na wana wa Israeli walipokuwa wanavamiwa wakienda vitani, Mungu alikuwa anatoka mbele yao akaongoza wapiganaji wa Israeli. Ndio maana alikuwa anaitwa Bwana wa majeshi. Lakini mwana wangetenda mema, wangemrudia Bwana, Bwana angekwenda pamoja na wao. Hata sasa hivi ukiishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako sasa hivi. Ndio maana Bwana yule tulie tunayemuona kwenye Agano la Kale mwenye herufi zote kubwa, tunamuona Bwana yenye herufi ya kwanza kubwa akikaa ndani yetu sasa hivi. Lakini kama tutaishi maisha matakatifu, maana Roho Mtakatifu haiwezi kukaa sehemu iliye chafu. Ndio maana Bwana aliketi katikati yao, Bwana anaketi ndani yetu, maana sisi ni hekalu la Bwana. Lakini hekalu kwenye Agano la Kale ilijengwa katikati ya wana wa Israeli. Hebu twende tena. Kama msemavyo, yachukieni mabaya, yapendeni mema. Mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Bila shaka mabaki ya Yusufu ina maana bado anaendelea kuwasawishi wana wa Israeli ambao wanaitwa nini? Wana wa Yusufu ama nyumba ya Yusufu. Kwa sababu mtoto wa Yusufu ambao ni Ibrahim alitengeneza kabila kubwa iliyokuwa inatawala taifa la kaskazini. Sasa anawaambia wakiishi maisha matakatifu yanayempendeza Bwana, naye akakaa katikati yao, bila shaka angewafanyia fadhili, alafu wangekuwepo na mabaki. Umeona sasa? Lakini taifa la Israeli, makabila makumi yale, ndiye aliyemleta Yesu. Yesu akimwambia yule mwanamke wa Samaria kuwa nilikuja kwa ajili ya makabila kumi wa Yakobo waliyepotea. Lakini hakufanikiwa kuwakusanya kwa kipindi kile. Atawasanya wakati wa millennium, wakati wa utawala wa 1000. Lakini umeona? Masalia yao hayakubakia, masalia wa Yusufu hawakubakia, kwa sababu wao walikwenda kinyume na manabii kama Amosi waliyetumwa katika taifa lao la kaskazini. Watakatifu wa Bwana kushupaza shingo ni mbaya. Lazima waumini waambie ukweli. Waumini wa sasa hivi wanapenda sana kuambia njoo upokee ni ujiza, njoo upokee mume. Mume bila shaka kila mwanamke anaye mume Mungu alimuumbia. Kila mwanaume anaye mke Mungu alimuumbia. Wala tuhitaji tena kutangaza habari nyingi, sio miujiza, sio miujiza. Na mtakatifu wa Bwana, kuna vitu ambavyo tunahitaji kufundisha watu, tukae katika mapenzi ya Mungu ili mabaya yasiwapate watu. Hebu twende. Kwa ajili ya hayo asema Bwana Mungu wa majeshi, aliye Bwana, kutakuwa kwa maombolezo katika nchi kuu, katika njia kuu zote, nao watasema katika njia zote ole ole, nao watamuita mkulima aje kuomboleza na hao walio hodari na kulia waje kuomboleza. Bila shaka anazidi kuambia kuwa patakuwepo na, amerudi kwenye maombolezo tena, anasema patakuwa na maombolezo, na maombolezo hayo hayatatokea tu katika mji. Anawahakikishia kuwa wale watu hodari wataomboleza, lakini wataita na wakulima. Ina maana maombolezo hayo yatatokea mjini walikojenga makazi na kudhulumu watu kwenye biashara zao. Wanaambiwa kuwa hayatakwenda mpaka kwa wakulima. Ina maana maombolezo hayo yangetokea wakati ambao wangevamiwa na taifa la Ashuru kama fimbo mkononi mwa Bwana. Na kwa wakati huo, ina maana kilio kilikuwa katika taifa lote la kaskazini. Na muona Amosi anawaambia, lakini walikataa kusikia sauti ya manabii. Jinsi tuliona Wayuda walikataa kusikia sauti ya manabii, hatimaye Bwana akawapeleka mbali. Na Bwana aliwapeleka hawa Israeli mbali.
Lakini uzuri wa Bwana kabla hajapitisha hukumu yake, yeye hupitisha maonyo yake, yeye huleta nafasi ya toba, yeye huleta msaada kilo naye itachi. Maona Mungu ameleta msaada kwao, lakini kwa mtu anayetoka taifa la kusini, mtu anayetoka Tekoa mbali kweli kweli, anakwenda paka Betheli, mji wao wa kiroho, anawashauri. Lakini tutaona kwenye sura ya saba, yani kuhani Amazia akimfukuza. Amazia alimfukuza Amosi, lakini Amosi alimwambia, wewe utapelekwa kwenye taifa la kigeni, utakufa kule, na mke wako atakuwa kahaba. Na kweli ilikuwa hivyo, maana walikataa kusikia sauti ya Bwana kupitia nabii. Ehe. Tena katika mashamba yote ya mizabibu kutakuwako kulia, kwa maana mimi nitapita katikati yao, asema Bwana. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru, ni kama mtu aliyemkimbia simba. Aliyemkimbia simba akakutana na dubu. Endelea. Atakuta na dubu, au aliingia katika nyumba akauendeleza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Je, siku ya Bwana kutakuwa na giza wala si nuru? Bila shaka Amosi anawakumbusha. Umeona Waisraeli walikuwa hivi. Waisraeli sasa hivi kama walokole waliyeokoka, ama watu waliyemjua Mungu. Waliyemjua Mungu sasa hivi wanadhani kabisa kama Mungu anawafanyia upendeleo, hata wakifanya uzinzi namna gani, eti Bwana hata wahukumu. Wengine nasema Bwana hawezi kutuhukumu Bwana. Lakini mimi nasema wao walitarajia siku ya Bwana ije ili Bwana hahukumu maadui zao. Lakini anawaambia kuwa, anawafungua macho ya kuwa siku ya Bwana haitakuwa mchezo, itakuwa giza. Atakuwa kama mtu ambaye anakimbizwa na simba huko anakimbia, akifika kwenye kona huko anakuta dubu ameshakuwa tayari. Unaingia kwenye nyumba yako unaweka mkono ukutani, tayari unagongwa na nyoka. Anawaambia siku hiyo itakuwa ni siku ya hatari sana. Kwa nini wanaitamani siku hiyo wakati wanatenda mabaya? Anawaambia siku ya hukumu ni mema kwa anayetenda mema, lakini wanayetenda dhambi ni siku ya mabaya kutiliza, maana hapata kuwa na nuru, giza tu. Hata mimi nasema hivi, siku ya Bwana inakuja. Yesu atakaporudi kunyakua kanisa lake, itakuwa siku ya Bwana. Nasema hili pata picha kuwa unaniona sasa hivi mbele yako hapa, ninasema kwenye kipaza sauti, alafu nasikia kuwa Bwana wametoweka. Kachungaji nacho kakatoweka. Unasema hello, hey, uko vipi hey? Bwana watu wametoweka kanisani kwetu kule. Unatumia lugha unazojua zote. Lakini tumeshakwenda kumlaki Bwana. Tumeshakwenda kwenye harusi ya Mwana Kondoo. Miaka saba mbinguni. Uliyebaki umewekwa kwenye mdomo wa simba Asuru. Uko kwenye mdomo wa Misri Farao. Uko kwenye mdomo wa Babeli Nebukadnezar. Mpinga Kristo anaanza kutawala sasa. Utamweza? Sisi wakati wetu ni sasa hivi. Tuishi maisha matakatifu, tupate kumwenda kumlaki Kristo. Siku ya Bwana inakuja. Siku ya Bwana ipo mpaka kwetu. Asikudanganye mtu akua siku ya Bwana ilikuwa tu kwa wale. Na siku ya Bwana ni neno la Mungu ambao ni upanga ukatao kuwili. Aliyetenda mabaya inamchana, aliyetenda mema inamlinda. Je, niona anayesema mchungaji aje sasa hivi? Bwana, nataka niende. Na aje Bwana niende. Jinsi ulivyokuwa na mashaka kuinua mkono juu. Jinsi ulivyokuwa na mashaka, mtoto wa mtu. Sasa unaweza kawa ndio wale wanayesema siku ya Bwana na ije. Walitamani wakasema siku ya Bwana, Amosi anahubiri siku ya Bwana, sema ije, maana Bwana anatupendelea. Waisraeli walijua Bwana anawachagua wao, anawafanya kuwa watoto wake. Wengine wote ni bila. Ndivyo wanokoni tunavyoona kama Mungu ametuchagua ni wa kwetu. Mungu ni wa wote, hata yule mlevi Mungu ni wa kwake. Anayemlinda mlevi asigongwe na gari amelewa nani? Mungu anamlinda mlevi. Mlevi amelewa kiasi kwamba hawezi kutembea, anabebwa anawekwa kwenye gari, anaendesha gari huyo ama pikipiki.
anaendesha gari. Yuko za hapa lakini anaendesha gari. Bwana anamuongoza mpaka nyumbani, maana bado Mungu anakuwa anataka kwenda kumtumia kama mchungaji wa agizo kuu. Hebu tuende. Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Mimi nazichukia sikukuu zenu. Nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu na kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali. Wala sitaziangalia sadaka zenu za amani. Tayari sasa, kipengele nilichokuambia kwa Bwana kuwachukia wanati. Walifanya ibada kama kawaida. Sikukuu zao zilijaa sana na ng'ombe aliyenenepa, lakini waliabudu Mungu kinyume. Ni sasa hivi. Mtu tunakwenda makanisani, tunajifunza neno la Mungu, lakini njia gani tunayojifunza neno la Mungu? Mungu akasema anachukia sikukuu zao. Sikukuu gani? Sikukuu zile za Mungu saba. Pasaka, mkate usiotiwa chachu. Unakwenda kwenye ile Pentecostal ambayo ilikuwa ni 50, unakwenda kwenye siku ya upatanisho, unakwenda kwenye siku ya baragumu, unakwenda kwenye siku ya vipanda. Walizifanya kinyume, zilitakiwa zifanywe Yerusalemu, lakini wao wakaelekea Betheli na Gilgali. Sasa watakatifu wa Bwana, maombi sasa hivi kila mtu anaomba kivyake. Usiombe maombi ambayo yanaendana na unavyotaka wewe. Omba maombi yanayoendana na Mungu. Watu wengi sana sasa hivi maombi hawaangalii vigezo. Yesu akasema hivi, mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Neno linakaaje ndani yangu? Lazima neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi, maana kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Uombe neno la Mungu litoke, lakini pia ukae ndani ya Yesu ambaye ni neno, uishi neno. Neno lenye ndani yako ikuongoze kwenye kuishi maisha matakatifu. Je, neno linakuongoza kuishi maisha matakatifu ama neno linakuongoza kupenda mabaya? Hebu malizia. Mungu akachukia ibada zao na unafiki wao. Kama sasa hivi unafiki ulipojaa. Ukienda kwenye kanisa, watu wanacheza, yani napigwa vyombo vizuri sijawahi kutokea. Lakini kila mtu kivyake. Yaani kila mtu anaondoka, muondoka ukimwona anasema kabisa, huyu kaka muondoko huu haimrudishi kule alikotoka. Maana anawaza kisa alikokuwa danso, mguu wake unazunguka kama tairi ya gari iliyochambuka kwenye mteremko. Lakini sasa mtu huyu anapocheza hivyo hakumbuki jinsi alikokuwa anaondoka miondoko hiyo kwenye dance hall. Hakumbuki. Itapelekea sasa mtu kufanya nini? Unataka pia watu wakuone sasa. Nasema hivi, kama tunacheza tumchezee Bwana. Tukifanya tufanye kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Siku zimebaki chache, Bwana Yesu anarudi. Amen. Malizia. Na za wanyama walionona, niondoleeni nyimbo zenu. Kwa maana sitaki kusikiliza sauti za vinanda vyenu. Sasa hivi je? Mikelele ya vinanda na miziki iliyofungwa vizuri, je, Bwana zichukii? Anakichukia mikelele katika vinanda na kumsifu Bwana. Yaani zipo kama zisipokaa katika misingi ya neno la Mungu, bila shaka hamna kitu hapo. Ni kama bure, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za nani? Kama kwenye kwaya imejaa uzinzi, imejaa mambo yasiyoeleweka. Madhabahu imejaa mambo yasiyoeleweka, je, si kelele mbele za Mungu? Ndipo ilipokuwa kelele walimsifu Bwana. Walifanya mambo yote ya kidini kama ilivyotakiwa, lakini kwa njia sio stahili. Huku wanadhulumu, huku wananyang'anya watu, huku wanafanya uzinzi, huku wanatenda mabaya, huku kanisani wanaongoza kwenye kusifu na kuabudu. Ogopa madhabahu ya Bwana. Ogopa madhabahu ya Bwana. Chungaji anayefanya uzinzi akiwa madhabahu ya Bwana atapotea. Mtumishi wa Mungu anayefanya mabaya akiwa madhabahuni atapotea, maana huu si wakati tena wa kufanya mabaya. Hii ni wakati za mwisho zilizotabiriwa kuwa maarifa yataongezeka. Na lazima wanayekwenda kinyume wapishe njia. Waliyekwenda kinyume na Bwana kama taifa la Israeli walipisha njia. Ikabaki taifa la Yuda, walipofanya mchezo walipisha njia. Hatimaye angalau Yuda baada ya miaka 70 walikuwa na masalia. Je, wewe ni kati ya masalia? Waitoni wengi kama walivyo unavyojua, wateule ni wachache. Je, wewe ni kati ya hao wateule? Hebu mali
kumaliza niombe na mtu mmoja. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Je, mliniletea zabihu na sadaka za jangwani muda wa miaka 40. Eni nyumba ya Israeli, namu mtachukua sikusi mfalme wetu na kiuni sanamu zenu nyote za Mungu wenu mliojifanyia wenyewe. Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa mwende mbali kupita Dameski, asema Bwana, ambaye jina lake ni Mungu wa majeshi. Bila shaka wangepelekwa mbali juu ya Dameski. Umeona unaposema juu ya Dameski unasema taifa la Ashuru, palafu baadaye kwa Yuda walikuja kupelekwa taifa iliyokuwa juu ya mji wa Ashuru ambao linaonekana kupelekwa juu ya Ninawi ambao ni Babeli. Lakini hawa tayari Amosi anaona wanapelekwa kwenye taifa ama mji ambao ni juu ya Dameski ambao ilikuwa ni Ashuru. Lakini mpaka waangalie kwenye ramani ndipo utakapoweza kujua hilo. Lakini tumeona ikitangazwa neno sukutu ama sakuti. Sakuti ilikuwa ni neno la Mungu kwa vita wa taifa la Ashuru. Huyu kwa Kiashuru alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Adram Maleki, ambao hii unapata kwenye Wafalme wa Pili 17:31. Huyu alikuwa ni mungu wa vita wa Ashuru. Lakini baada ya taifa la Ashuru kushinda mataifa mengi, basi taifa la kaskazini walianza kufanya nini? Walianza kumwabudu huyo mungu. Lakini hata walivyotekwa, mfalme wao ni huyu aliyewateka, ambao ni Ashuru, ambao mungu wake wa vita alikuwa ni anaitwa Sakutu ama Adriani Maleki, ambayo bila shaka hiyo ilikuja kutimia baadaye. Umeona maonyo yamepita mengi, lakini hatimaye mwisho anatangaza katika lugha iliyojificha hukumu ya kuangushwa kwa taifa la Israel, lakini ikipitia taifa la Ashuru. Na kweli kwenye mwaka 722 kupitia yule mfalme aliyeitwa Sargon wa pili akikamilisha kazi iliyoanzwa na Tiglath-Pileser. Kumbuka ya kuwa nchi ya Israeli ilikuja kuanguka. Mimi naomba, kwa sababu muda umeenda, lakini tunaendelea na kitabu cha Amosi, na bila shaka Jumapili tutaendelea kufanya nayo maombi ya nguvu, lakini pia kitabu chake bila shaka inaendelea kuwa tayari. Tumepitia sura ya 5, tumeendelea kuona ya kuwa kitabu cha Amosi imejaa maonyo, imejaa mafundisho mengi kwa ajili ya taifa ambaye nabii alielekezwa apeleke unabii wake. Mimi nataka niombe sasa. Tulikuwa tunaomba wote, sasa mimi nataka niombe kwa kipindi kifupi, lakini kesho nitaendelea kesho kutwa na nikitimisha kitabu cha Amosi siku ya Jumapili kwa maombi kama tunavyofanyaga. Mara hii tutakimbiza mwezi wako tukitumia kitabu cha nani? Kitabu cha Amosi. Tutakimbiza mwezi huo kweli kweli, wala hawezi akatukwepa. Maana tutakupatilia support ama Adriani Maleki bila endapo. Maana hii inawezekana anasababisha nguvu inayetesa maisha yako. Lakini lazima, kama kuna binti wa kuzimu aliyejenga makazi kwako, lazima tumrudishe kwao. Jinsi binti Israeli alipata kuangamizwa kwenye taifa lake na kupelekwa mbali, nataka tuje tumfuatilie binti Bikira, binti wa kuzimu anayetesa maisha yako, ambao ndio wale mashetani. Mimi nitawafuatilia kweli kweli wiki hii, na kama Mungu aishivyo hawawezi kupiga cheka. Nani mwenye swali kabla siao? Nani mwenye swali kabla siao? Tunamshukuru Mungu, maana sura hiyo ya 5 ilikuwa ndefu sana, lakini Mungu amepitia pamoja nasi. Sura zingine zinakuwa fupi, lakini hiyo sura beba mistari 27, na kitabu cha Mose kiwa na sura zaidi ya 15, si mchezo, ni kama nakwenda sura 2. Mimi naomba Baba, katika jina la Bwana
ninafuatilia baba watakatifu wako waliojinyenyekesha mbele zako Bwana, wakisikia maneno baba wa rehema mazito yaliyotoka kwenye kinywa cha Amos, baba mchungaji aliyetoka Tekoa katika taifa la kusini na kwenda katika taifa la Israeli na mji wake, baba wa rehema kiroho kwa Bethel. Baba akianza baba sura ya 5 akibaba wa rehema ita Israeli kama bikira binti wa Israeli na baba wa rehema, ikiwa ni baba wa rehema na kumbuka jinsi Israeli ilivyochaguliwa na Bwana na kulitakaswa baba wa rehema, nao wakiwa baba wanamtumikia Bwana Mungu wao, lakini baadaye wakija kutoka katika mapenzi ya Bwana na wakianza kufanya uzinzi wa kiroho juu ya milima wakifanya ibada za sanamu, na baba wa rehema Amosi akienda moja kwa moja kwenye maombolezo ya baba mauti ambayo ingekuja kupata taifa la Israeli katika mwaka 722. Nami kwa mamlaka jina la Bwana inafuatilia kwa jina la Yesu mabaya yote yaliyepangwa kinyume na baba mtu huyu. Kuna baba wa rehema bikira binti kuzimu, bikira binti mizimu na majini na machoka waliyejenga makazi ndani ya nafsi yake, wanayemtesa baba wa rehema kwa sababu ya mabaya yaliyojengwa kwake. Na angusha mabaya yote, ngome za kutenda mabaya, ngome za hasira, ngome za vita, ngome za baba kuchokozwa, ngome za kutenda mabaya, ngome za udhulumaji baba wa rehema, ngome za baba kufaidika na afya na maisha yake wanayetumia nyota yake, jinsi baba wale matajiri baba wa rehema wa baba wa rehema taifa la Israeli walioonea maskini na wenye haki yako baba, wakiuza ngano baba kwa vipimo batili, wakikusanya baba mapato mengi, wakikusanya faida kubwa, wakijenga nyumba za mawe na nyumba za baba wa rehema pembe. Baba Amosi akiwa kanya ya kuwa wafanye hivyo, lakini wasingekaa katika hizo nyumba, maana Bwana wangepelekwa baba katika taifa iliyopo baba juu ya Dameski, ambayo ni taifa la Ashuru. Nami baba kwa mamlaka jina la Yesu, sauti hiyo imesema nasi baba, tuache na mabaya yote, tuache na balaa zote. Ni kweli tumekuwa kama Waisraeli waliyetamani siku ya Bwana ije haraka kwao ili wapate kuokolewa na kuhukumu wabaya wao, lakini Amosi akiwaambia kuwa mbona mnatamani siku ya Bwana, kwani siku hiyo haitakuwa siku ya giza, haitakuwa siku ya nuru, haitakuwa siku ambayo mtu atakuwa nakimbizwa na simba kisha akafikia baba dubu. Itakuwa ni siku ambayo mtu ataweka mkono ukutani na kugongwa na nyoka. Baba wa rehema, ondoa kila siku ya mabaya kwetu katika ndoto zetu, katika usingizi wetu, katika tua zetu, siku zote za mabaya baba, siku ya shetani baba aliyeiga siku yako Bwana, siku ya shetani ya magonjwa, siku ya shetani ya balaa, siku ya shetani ya nuksi, siku ya shetani ya mabaya yote, maana shetani hajaumba chochote, yeye ni Bwana kuiga, ameiga siku ya Bwana kutenda mabaya katika maisha watakatifu wako. Nami nayabatilisha siku ya shetani kwa mamlaka jina la Yesu, siku ya shetani, siku ya baba kuzimu katika nafsi roho na mwili wa kila mmoja, ninabatilisha kwa jina la Bwana. Na baba, siku yako ije katika maisha watakatifu wako, iwaokoe, iwape afya njema, wajiandae na ujio wa Yesu mara ya pili kama bwana harusi. Na baba, sasa ninakemea baba kila adui alaye katika maisha yake na uchumi wake, nakemea kila alaye katika afya yake baba, wanayeumwa tua zao, wanayeumwa miguu, wanayeumwa baba viungo, wanayeumwa mikono, wanayeumwa mguu, wanayeumwa mishipa na mifupa, wanayeumwa tumbo na mioyo, wanayeumwa baba wa rehema magonjwa kila aina baba, magonjwa ya presha baba, magonjwa yanayorutubisha kutoka kuzimu, kwa ajili ya mwaka 2019 ninazipucha kwa mamlaka jina la Yesu, ninang'oa mabaya yote kwa damu ya Yesu, na wanasua baba katika mitego ya magonjwa yote, na baba hata matingo ya tabia mbaya, uzinzi baba, matukano, masengenyo, na baba maisha yao baba yawe ni baba maisha matakatifu yanayokupendeza wewe, kwa kuwa wanaweza yote katika wewe watiaye nguvu. Neno lako liwatamie
na sauti ya Amosi ipite kwenye nafsi roho na mwili ikitemea baba kila taifa la kaskazini liye kaa kwenye maisha yake na mabaya yake yote yakemewe baba na kutoka ndani yake yeye kama baba wa rema mji wa Samaria baba itolewe baba wa rema bikira binti Israeli ndani ya mtu huyo ambaye bikira binti Israeli ikiwa ni ugonjwa ikiwa ni mabaya laana nuksi zote ninazitupa kuzimu baba wa rehema kama baba Amosi alivyosema ya kuwa wangechukuliwa na kupelekwa baba taifa iliyopo juu ya Damaski nasema wachukuliwe mabaya yote roho zote chafu mabaya yote magonjwa na matokeo yote laana zote mashetani wote kila uvamizi na vifungo vyote na baba zipelekwe kuzimu chini ya bahari na kufungiwa ni siku 10 ya Bwana na katika jina la Bwana na mtu mmoja aseme amen. Sema asante Bwana kwa ajili ya afya yangu kwa ajili ya kumtoa ndani yangu bikira binti Israeli ikiwakilisha magonjwa yote na mabaya yote na balaa zote na nuksi zote. Asante baba kwa ajili ya sauti ya Amosi iendelee kusikika katika nafsi na mwili wangu, katika familia yangu, katika uzao wangu, katika kazi yangu, katika biashara zangu, katika baba mkoa wangu, wilaya yangu, kijiji changu, familia na ukoo wangu, na katika taifa letu, na katika mataifa yote, kimwili na kiroho, na katika jina la Bwana na mtu mmoja aseme amen. Basi tumefikia mwisho. Hongera sana mtu wa Mungu. Hongera sana sana sana. Naamini kabisa ya kuwa kama kuna cha ziada mimi nitakuepo kesho hapa kuanzia saa 9 uje ili nikutane na wewe maana nakutana na mtu mmoja mmoja.